Nina ujumbe mfupi unasema rekebisha tabia. Ujumbe unasemaje? Rekebisha tabia yako, vinginevyo utaachwa na Bwana kwenda mbinguni. Rekebisha tabia yako, vinginevyo utakuja kusikia watu wameenda mbinguni. Usilie. Jamani, maisha ni haya haya na majira yatakuwa hivi hivi. Kiangazi kitaendelea kuja, masika itaendelea kuwepo, mvua zitanyesha, patakuwa na jua wakati mwingine. Kuna wakati mwingine utasikia umelazwa, utaugua. Kuna wakati utakosa pesa. Kuna wakati utasikia watu watakusema. Lakini hayo yote sio sababu ya wewe kukufanya usirekebishe tabia yako kwa ajili ya kujiandaa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupe kisa cha nyani aliyeng'ang'ania shamba la mahindi ya jirani yake. Ungependa kusikia hadithi hii kidogo? Hapo zamani za kale aliishi nyani mmoja katika msitu mmoja. Nyani yule alipitia nyakati ngumu kidogo. Kadiri alivyokuwa kiishi, alikutana changamoto ya uhaba wa chakula, shida, akateseka kidogo. Sasa kuna jirani alikuwa amelima mahindi. Kila alipopita kwenda kutafuta chakula huku na kule, alipita lile eneo, wakati mwingine akayaona yale mahindi, lakini bado yalikuwa hajapakata, hajabeba. Alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Baadaye alikaa muda kidogo, hakupita mahali pale. Siku moja akagundua kumbe yale mahindi yalikuwa yameshapakata. Alipoyachunguza akaona yale mahindi ya kumbe yalikuwa yamekomaa kiasi cha kuweza kuliwa kwa tafasiri yake. Akawa anakula yale mahindi taratibu, iba mahindi ya yule jirani. Baadaye jirani akagundua mahindi yake yanaliwa. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako rekebisha tabia. Nataka twende wote mbinguni, rekebisha tu tabia. Jirani akaitisha kikao, akawauliza wote katika kikao, mahindi yangu yanaliwa, nani anakula mahindi yangu? Kenge alikuwa wa kwanza kusema sio mimi. Kenge akajitetea, sio mimi. Kobe akasema na mimi sio mimi. Kinyonga naye vile vile. Wanyama wote waliulizwa, wakahojiwa, hatimaye nyani akafikiwa. Nyani naye akasema sio. Basi mwenye shamba akakosa ushahidi, akakosa mla mahindi, akakosa mwizi wa mahindi. Haleluya. Sasa maisha yakaendelea, lakini mahindi yaliendelea kuliwa. Uharibifu uliendelea kuonekana. Alifanya tena hivyo, akawaita tena, akawauliza. Majibu yalikuwa ni yale yale na nyani akakata. Sasa siku moja mwenye shamba akatega mtego kwenye yale mahindi. Alipotega mtego, nyani kwa sababu alikuwa amezoea, akaenda akala mahindi. Bahati nzuri mtego ule ulikuwa hautaki umnase nyani abaki kwenye mahindi, ila mtego ule ulikuwa nakusudia atakayekula mahindi lazima atavimba tumbo. Kwa hiyo nyani baada ya muda akawa amevimba tumbo. Kikaitisha tena kikao. Kile kikao kilipoitishwa cha kuhoji ni nini kinatokea, kwa nini amevimba tumbo, ilimbidi nyani sasa awe mkweli. Nyani akasema, bwana, mimi nilikula mahindi. Ulikula mahindi? Sasa mbona ulikuwa unakataa? Sasa nyani, ukumbuke ni kisa cha nyani aliyeng'ang'ania mahindi ya nani? Ya jirani yake. Sasa nyani pamoja na kwamba amekamatika, nyani aliendelea kusihi aachue mahindi ayamalize. Amen. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nyani sasa anasema niachieni mahindi, nifanyeje? Niyamalize. Na ni mahindi anadai ni ya kwake. Naomba tusome kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 29. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29, Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, yeye huyo pia kwa sababu amewajua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake. Na yeye aliwachagua tangu hiyo asili ili wafananishwe na nani jameni? Bwana wake. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye huyo mwana awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi huyo mwana sasa akawe limbuko la hao wote anaowawakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nataka nizungumze kidogo kuhusu rekebisha tabia. Umuhimu wa kurekebisha tabia. Kwa nini turekebishe tabia? Kwa sababu Mungu anataka akutane na sisi mapema, haraka iwezekanavyo. Akija akukute, anekute, twende mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye fungu tuliosoma hapa anasema wale aliowajua tangu asili, wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Jambo muhimu sana hapa ni kufanana na mfano wa huyo mwana. Huyu mwana ni nani anazungumzwa hapa? Mwana anayezungumzwa hapa ni Yesu. Hao aliowajua ni nani? Aliwajua ni Mungu. Aliwajua kina nani? Sisi, wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa alipotujua tangu asili, ametuita ili tufanane na huyo mwana wake Mungu, twende sawasawa na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Tutembee sawasawa na Yesu, tuishi sawasawa na Yesu, tuseme sawasawa na Yesu, tuamini kama Yesu anavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikiwa tumeitwa tangu asili, hakuna mtu ambaye yuko hapa kwa bahati mbaya. Kila mtu yuko hapa kwa sababu ameitwa. Wamama mmeitwa, binti wameitwa, vijana wameitwa, kina baba mmeitwa. Lakini hata kama leo ndo mara yako ya kwanza kufika hapa, Biblia inasema hakuna ajaye kwa Bwana asipovutwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Isingekuwa akili yako ama ushawishi wa ndugu yako uje kwenye ibada, lakini kwa sababu amekuchagua tangu asili, alijua siku ya leo utakanyaga katika ibada. Lakini kuna watu mna wito wa wokovu, kuna watu mna wito wa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama ninaeleweka. Pigeni Yesu makofi tena hapa. Na nataka nikukumbushe wito ulionao, alafu umeitwa kufanana na nani? Na aliyekuita. Jamani, tunaishi maisha tunayoishi leo ni kwa sababu tuko wazima, tuna furaha, tuna afya, tunaweza tukamua tunavyotaka kuamua, tunaweza kusema tunavyotaka kusema, tunaweza kwenda tunakotaka kwenda, tunaweza kumwonyesha Mungu kiburi chetu chote tulicho nacho kwa sababu tuko wazima. Lakini Mungu anasema anatujua tangu toka kwenye matumbo ya mama zetu, na anajua hesabu ya miaka yetu, anajua mapito yetu yatakuwaje, anajua. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nitangaze kwamba wote mlioko hapa umeitwa. Nataka kama wewe unaimba umeitwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unahudumu umeitwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wito wako ni wa asili, ni wa awali. Kabla ya misingi ya ulimwengu hii kuwekwa, Kristo alijulikana angekuja kukomboa ulimwengu. Kama Kristo alijua kwamba atakuja kukomboa ulimwengu, maana yake kwamba Mungu alijua anaokombolewa ni binadamu. Kwa hiyo yule binadamu ambaye angekombolewa, huyo ndiye aliyetakiwa kwamba kumbe angekuwepo binadamu. Na hiyo binadamu ni nani? Kama mimi ni binadamu na wewe ni binadamu, manake mimi na wewe tulijulikana kwa Mungu tangu asili, na hiyo wito wetu tulionao ni wazi. Ukiwepo hapa una wito wa asili. Mpigie Yesu makofi. Tambua una wito wa asili. Maisha unayoishi kama hayafanani, kama hayafanani na mfano wa Kristo, basi wito wako umeusaliti. Kanisa, haleluya. Upende pia kusikia mambo yanayokupa changamoto. Upende kusikia mambo yanayokuraumu. Upende kusikia mambo yanayokushutumu. Utakuwa bora sana kuliko ukasikia mambo ambayo yanakutumainisha mazuri tu, ambayo yanakwambia hatima tu, ambayo yanakwambia kwamba baada ya muda fulani utakuwa tajiri peke yake, ambayo yanakwambia kwamba watoto wako watakuwa wazima peke yake. Lakini hii ni kwamba rekebisha tabia, ni kitu kinachokuhusu wewe. Tabia ulionayo hata Mungu anaishangaa umeitoa wapi. Amen. Mungu hakuumba mlevi akasema sasa naomba mtu awe kawe mlevi kwenye hii dunia sana. Hakuumba hivyo. Mungu hakuumba mtu mgomvi kwamba sasa tuumbe mtu ambaye atapiga watu wote. Kama aliumba mtu mgomvi, basi alimuumba Daudi kwa sababu alitaka Daudi akampige Goliati. Kwa hiyo hata kama alimuumba Daudi kwa mission ya kupigana na Goliati, ilikuwa mnapo ni kusudi mwisho wa siku ule ushindi wa Daudi dhidi ya Goliati ni kwamba watu wote Israeli wajue ya kwamba Mungu wa Israeli ni mkubwa kuliko Mungu wa mataifa yote. Ndio kilikuwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa makanisani mingi leo pana nyani ambao wameng'ang'ania shamba la mahindi ya jirani. Nyani waliong'ang'ania shamba la mahindi ya jirani wanaonekana. Bwana tusaidie sana. Haleluya kanisa. Makanisani mwetu, sisemi hapa tu, na sitaki kujifariji kwamba hapa hakuna. Hapana, ni uongo. Unajua kuna wahubiri wanaongea uongo. Sisemi hapa. Sasa unasema wapi? Kama husemi hapo unasema wapi? Ni uongo, si ndio? Jamani, tabia mbaya mbaya, mbovu mbovu, ovyo ovyo hivi zipo kila mahali. Ziko kijijini, ziko mjini, ziko makanisani. Lakini kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa na Bwana ambao wanapaswa kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Akionekana kanisani kuna nyani anang'ang'ania mahindi ya jirani, alafu anaulizwa kenga, anasema sio mimi. Ndio ni kinyonga, sio mimi. Lakini nyani aliyoshiriki umekula mahindi anasema hapana, sijakula mahindi, lakini umekula mahindi. Tabia kama hizo, Yesu akija lazima aanze kusoti. Kuna watu watabakizwa, kuna watu wataibika, kuna watu watafedheheka, kuna watu watajuta, kuna watu watalia. Kinachotakiwa
mtu atafakari your behavior, tabia. Bwana asifiwe sana. Una jina zuri la ubatizo, umebatizwa siku nzuri, tarehe nzuri, mwaka mzuri, umesherehekea birthday nzuri, lakini tabia zako hazifanani na jina unalolibeba. Maneno yako hayasadifu kile unachotenda. Macho yako yanakataa kile kinachotoka kwenye moyo. Alafu nasubiri watu wakumulike na tochi. Kwa sababu umefikiri hapana tochi inayokumulika, umejidanganya. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi, roho ya binadamu, pumzi ya binadamu ni informer wa Mungu. Roho yako inatoa taarifa ukipumua hivi. Pumzi yako ikitoka nje inaenda kutoa taarifa ya kile unachoishi, ya vile unavyowaza, ya vile unavyotaka kutenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kanisa lazima lifikie hatua liamini ya kwamba Mungu wenu ni uhai. Mungu wenu sio kiziwi. Nyani wako kanisani, nyani, alafu wanang'ang'ania shamba la mahindi ya jirani. Sasa usianze kuniuliza nimekaa na nyani ama ni mtu. Usiniulize. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Usiniulize. Wewe mwenyewe, wewe shughulika. Wiki iliyopita nilisema hivi, mahusiano lazima tusisitize mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukweli wa namna unavyoishi, Mungu anakujua. Bwana asifiwe sana. Inawezekana jirani akakushitukia. Inawezekana ndugu akakushtukia, inawezekana mke akakushtukia, inawezekana mume akakushakia, inawezekana watoto wasikuamini, lakini mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayoamua ukweli ni upi. Na Mungu mwenyewe kwa wakati wake akitoka atakusafisha, ama muda utakusafisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko limesema wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua ili wafanane tangu asili, wafanane. Sikiliza, mtu asitutishe kitambi. Amen. Kitambi ni cha kwako. Haleluya. Wala miguu mizuri ni ya kwako, sura nzuri ni ya kwako, pesa ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ni ya kwako. Amen. Lakini mbingu zikikutazama ufanani na huyu aliyekuokoa msalabani. Jamani, si tuko kwenye kipindi cha Kwaresima? Ama Kwaresima imeisha? Kwaresima maana yake hubiri mafundisho magumu mpaka watu waharishi, ambao wataki kusikia ukweli waogope, wanaotaka kusikia hofu watetemeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Mbinguni hatutaenda kwa CV yako. Mbinguni hatutaenda kwa biashara ya mtu. Mbinguni hatutaenda kwa sababu ya sura yake. Mbinguni hatutaingia kwa kiburi chako mama. Haleluya. Kitakacho kupeleka mbinguni ni unyenyekevu, heshima na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima na utii. Na Yesu anasema hivi, wale mliowaheshimu kule duniani mlikuwa mnaniheshimu mimi. Mungu atawauliza siku ile nilipokuja ukaniheshimu, Baba lini ulikuja kwangu nikakuheshimu? Akasema siku ile ulipomtendea mtu wa namna hii heshima. Hiyo heshima haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Mungu anatupima kwa hiyo dila. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyani waliokula mahindi hawawezi kuwa na heshima. Hata kama ukiambia mahindi haya sio ya kwako, anang'ang'ana ni ya kwangu, nataka niendelee kula. Sasa nyani, historia huyu nyani wa zamani, kuna watu wanaanza kufananishwa na huyu nyani wa zamani. Kwa sababu mtu anapofika akatenda dhambi, alafu akaambiwa hii ni dhambi, alafu yeye akaanza kusema hii sio dhambi, wewe niache. Bwana atusaidie sana. Na dunia ya leo tunao watu wa namna hiyo, tuna vijana wa namna hiyo. Wiki iliyopita nilizungumza watu wanavyotafasiri neno mahusiano, jana wanavyokosea tosha neno mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Muulize mwenzako, wewe uko wapi? Kristo akija sasa anaona nini ndani yako? Anamuona Roho Mtakatifu ndani yako? Analiona neno la Mungu ndani yako? Anaona kibali ndani yako? Anaona ustahimilivu ndani yako? Anaona uvumilivu ndani yako? Anaona uaminifu ndani yako? Anaona hofu? Uko tayari kujua kwamba hapa sio mahali sahihi, hiki kitu nimekosea, ninahitaji niseme hivi, nitembee hivi, nisimame hivi, nienende hivi? Ndio maana ya kufanana na Kristo. Fanana na Kristo. Ruhusu kufanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya Mungu ndani ya watu wa Mungu ndogo sana. Watu wanajaribu kulinganisha Ukristo na Uislamu. Wanaona kama Ukristo na Uislamu vinakimbizana sana duniani. Idadi ya Wakristo na Waislamu inakaribiana, lakini idadi ile inayoripotiwa ya Wakristo halisi wakichakatwa pengine ni 1/3 ya idadi inayoelezwa. Maanake ni kidogo kuliko kawaida, isipokuwa Wakristo ambao ni majina bandia ndio wako hapa. Lakini neno limesemaje? Yeye aliyetuita tangu asili, dhumuni lake kutuita ilikuwa ni nini? Tufanane na huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya watu wa Mungu. Kama kijana hautaruhusu ufanane na Kristo, uwe unajua na uwe umejiandaa. Yesu akija hapa kanisani, hapana fimbo. Hatuji na viboko kanisani kwamba utachapwa fimbo. Hatuna, kwa sababu kanuni ya kutangazwa mshindi huwa inatangazwa mwisho. Na mara nyingi kwenye mashindano watu wengi wanakosa kushinda mashindano kwa sababu kwenye mchakato wa kufika mwisho panakuwa pagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanapoteza sifa ya wokovu. Wengi wanapoteza sifa ya uaminifu. Wengi wanapoteza sifa ya kustahimili majaribu. Wengi wanapoteza sifa ya kuitwa hawa sasa ni watu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu imeondoka. Wacha niwaambie ukweli. Kuondoka kwa hofu kutakufanya usote sana. Watu wakisha kuambia wewe mahindi ya jirani umeyamaliza, tubu, anguka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna adhabu ya Mungu na kuna adhabu ya wanadamu. Hizo zote lazima utazipitia. Inawezekana kweli rehema ya Mungu ikawa nzuri, ndio inawezekana, lakini kiboko cha kibinadamu cha wanadamu hutakikwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhama kanisa sio suluhisho. Wengi wamehama makanisa yao alipopatikana na changamoto kubwa, ameamua kuhama, kabadilisha. Hiyo sio tatizo. Is not an issue. Leo kijana ambaye ni mwaminifu sana kanisani anaonekana ndo zezeta namba moja. Tena watu wanamwambia wewe ndo mjinga, ndo fara. Imekuaje unajifanya wewe umekuwa mwaminifu? Wanaoongea ni wameitwa, wengine ni waimbaji, wengine ni wana maombi. Dhambi imeonekana ni fashion. Ukienda siku ya Pasaka, baada ya Pasaka utawakuta bichi kule fukweni, kila kijana anatembea na design, ana harakati. Ukamuuliza kwa nini, anasema baada ya ibada tumekuja kupumzika. Lakini mazingira alionayo sio sawa, na inaonekana asipofanya hivyo ataonekana sio kijana wa kisasa. Kwa hiyo hamna tofauti ya mvuta bangi, hamna tofauti ya mwimba kwaya, hamna tofauti ya mhubiri, hamna tofauti ya mzee wa kanisa, hamna tofauti ya nani. Wote Biblia inasema wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu. Nataka urekebishe tabia. Hii dunia, ngoja niwaambie, hii dunia hii tunakanyaga juu yake hii. Biblia inasema imekuwepo tangu miaka 6,000 iliyopita. Lakini kihistoria na kisayansi tunaitrace kwenye miaka karibia milioni 30 iliyopita. Sasa kuna mgogoro kati ya Biblia na sayansi ama historia, kwamba tutamwamini nani kati ya milioni 6 na miaka 30 milioni iliyopita. Lakini jambo la muhimu ni kwamba kuna kubaliana kwa ukaribu ya kwamba dunia imekuwepo tangu zamani. Maana yake, tafasiri yake nini? Walikuwepo malaya wamekufa, walikuwepo vijana watanashati wamekufa, walikuwepo wababe wameondoka, walikuwepo watu ambao walionekana sio waaminifu, hawapo. Wako wapi? Wako somewhere, wanasubiria zamu yao. Wakiitwa kwenye foleni hawana la kujitetea, hawana nafasi ya kutubu. Wewe ambaye unaishi sasa hivi una nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe sana. Ukirudi nyumbani ukashambulia mke ukampiga, ujue hiyo ni kesi imeandikwa, na jaji yupo atakuja kuijaji. Mashtaka yatasoma mbele yako, hautayakana. Haleluya watu wa Mungu. Mungu akuagiza kwamba kila kijana kabla hajaoa atembee huko na binti kabla hajaolewa atembee. No, hiyo ni Biblia yenu, sio ya Mungu. Kwa sababu hiyo tunafanana na nyani. Wengine wanahesabu sadaka, wanaiba sadaka makanisa. Nyani amepewa kazi ya kuhesabu sadaka, wanakubaliana sadaka ni nyingi sana. Sasa tunafanya hiyo, tugawane hapa angalau 30. Kwa hiyo kanisani kuna watu kila wiki anajua 30,000 ninayo. Ziko nyumba za vijana ni madanguro, rubbish. Alafu mahindi yanatafuta, njoo na mimi unichukue. Yani muhindi unamtafuta nyani, njoo. Yani muhindi unamtafuta nyani, njoo. Ya mahindi yanakutana pale. Yani harijari kwamba hapa nyani yupo, muhindi mwingine yupo. Wanakutana mahindi 3, 4. They don't care. Dunia tulikofika ni kero. Mwenye shamba akatega mtego, ilikuwa wakila tumbo linavimba. Mungu wakati mwingine ni mbabe. Bwana atusaidie sana. Anajua kutega mitego yake. Wapendwa, sikiliza. Hapa tulipo vijana, msipoambiwa ukweli, msipopata injili za kweli, mkaendelea kupewa zile za hatima, lakini ukasahau tabia ya kwako ndio inakupeleka kwenye hatima. Sio hatima ndio inabadilisha tabia. Kinachobadilisha hatima ni tabia, sio hatima ibadilishe tabia. Hapana, tabia yako inaweza kama hatima yako iweje. Mabinti wa Yesu, mpo mmezidi. Sema tumezidi. Semeni tumezidi. Sasa vibinti havisubiri kutongozwa, vinaanza kushawishi. Ni shida. Mabibi zenu hawakuolewa kwa staili hiyo, walikaa nyumbani. Wao walikuwa na CV moja tu, anaokotaga chini, anapeleka wapi? Juu.
Wakaimba wimbo mmoja tu, Baba nifundishe kufua, nimsubiri aliyewe wa kwangu. Wakajifunza kufua, wakajifunza kupika, wakajifunza kusalimia, wakajifunza kupiga magoti. Huko Kigoma najua kupiga magoti, nikisema kupiga magoti ni msamiati. Na kanisa la leo kupiga magoti ni msamiati ndio. Wapo unasema ni utamaduni uliopita, sawa. Acha huu, tuko kwenye huu utamaduni, tunaona matokeo ya huu utamaduni mpya sasa ambao tunausherehekea. Yako mambo ya wazee tumeona ya kishenzi yalimepitwa na wakati. Tuko kwenye nyakati tunaziita ni nyakati mpya, lakini ndio nyakati za vurugu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kurudi nyuma kuzuia usimiliki simu. Lakini simu yako inafanya mambo gani? Simu. Mwambie mwenzako simu. Ukitaka kujua simu, weka karibu na simu. Kuna simu sasa hivi zimewekwa tinted. Yaani akiwa anaandika message, wewe ulio tu karibu hapo huwezi ukaona na utajua anafanyaje. Alafu ina password kila sehemu. Kwenye majina kuna password, kwenye message kuna password, kwenye format, kwenye setting kuna password, kwenye nini? Yaani simu tu kuingia pale ina password bado kwenye huku kona kuna password. Kwenye Galaxy kuna password. Password everywhere. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu, sio? Sio mwaminifu. Wengine wanaweka password kwa sababu moja, kwamba simu za touch ukiweka mfukoni inajipiga, unashangaa umempigia hata mama mkwe. Vipi? Hapana, simu imejibonyeza. Sasa wanaweka password ile ya juu kuprotect kwamba simu isifikie nini? Namba halaka ikawapigia watu ovyo ovyo na kuwatumia message. Wengine wameenda mbali, wanaweka password kwa sababu mtu asisome message. Mungu atusaidie sana. Wabinti sema mmezidi, tubuni mkarejee kwa Bwana. Wote mliokula mahindi, ama ya kutokuja kwenye maombi, ama ya kutoshiriki ibada, ama ya kutoshiriki ibada za zoni, ama ya kutotoa sadaka, mahindi umeana. Kila aliyekula mahindi atayatapika. Bahati nzuri mwenye shamba ametega mtego. Mungu anataka kuone wewe mtu wa namna gani. Kila aliyekula muhindi wa shamba la jirani atautapika. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu tunataka kurekebisha tabia. Twende watu mbinguni. Tunataka mabadiliko, tunataka watu wabadilike tabia. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuvuke hapa tulipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza. Akioza samaki mmoja sio kweli samaki wote wameoza. Nani amekwambia? Hiyo mesari ya zamani mimi sikubaliana nayo. Kwa sababu mimi samaki nimewala. Kwenye samaki alipooza, hata samaki alioza, ukimgeuza upande wa pili huwa ni mzima. Kwanza samaki anaoza kichwani, lakini huku mkiani yuko safi. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Huyu anayesema mimi siendi huko ni mbali, wewe usiacha, tunaenda Businde, tutahubiri, watu watakuja kusali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usitutishe kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na sisi tutahubiri injili ya kweli. Amen. Iliyonyoka hivi, imenyoka hivi. Bwana sio niwaambia watu siku ile kwamba akifa mtu mmoja, sio kwamba wote wamekufa. Wanatupa mzoga huko. Alafu safari inafanyaje? Inaendelea. Hata kama ni mpiga keyboard ukafa, tunakuchukua tunakupeleka Malaloni na jeneza la buku 30,000 tu. Tunakuzika. Tukimaliza kukuzika, ngoma inarudi, unasikia kinanda inapigwa. Kama una masikio uko utasikia ngoma inapigwa. Tusizinguane hapa. Haleluya. Tusizinguane. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote anaweza kuwa askofu kwenye hili kanisa, na mtu yeyote anaweza kuwa mzee wa kanisa, mtu yeyote anaweza kuwa mchungaji. Hakuna ambaye ana leseni. Chenye leseni ni tabia njema. Yeye aliyewaita alitaka watu wafanane. Sasa sikiliza, kuna ujinga ambao Wakristo tunao, kwamba kwa sababu mimi nimeitwa na karama ninayo, kipawa ninacho, nikisimama kitu kinaeleweka. Kwa hiyo anasema hii ya kufanana na Kristo ninawaachia walio Biblia. Mimi wacha nisimame na kwamba ninasimamaga, alafu yeye anaokotaka chini wanyonge, anawaketishaga na wakuu pale juu. Sasa ukiwa mwimbaji unaona umeketishwa nawe na wakuu pale juu, unasema kazi ya wakuu ni kula kuku kwa mlija. Unajidanganya, unatafasiri vibaya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafasiri vibaya maandiko, unapotea, unaharibu future yako. Mungu anapozungumzia tabia njema, tabia kujistahi, anamaanisha kwa sababu anatujua, kwa sababu anatamani aishi na sisi, anatamani siku moja atuvike taji. Anaona gharama aliyoimwaga pale msalabani, wengine hawaijali, wameikanyaga. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba wakati mwingine kutoa lulu kwa nguruwe hawawezi kuithamini. Yesu anaiona damu yake ni lulu msalabani, lakini kawapa nguruwe, na nguruwe ameikanyaga. Kuna coaching za kila namna sasa hivi kwenye dunia. Mabinti wanafundishwa coaching zao, vijana wanafundishwa mafundisho yao, wamama wana mafundisho yao, wababa wana mafundisho yao. Dunia sasa inaanza kumeguka kutoka kwa Kristo, inaanza kumfuata adui, nyani. Sasa mnafikiri nyani atauacha muhindi? Ulikuwa na karama nzuri, haipo tena. Ulikuwa umepata baraka na bahati nzuri, unaambiwa sasa hii bahati na hii baraka hapana. Watu walikuwa wameanza kukuamini, wanasema hapana, hatutakuamini tena. Bwana atusaidie sana.
Jana mnapata furaha gani ukidanganya watu 9 ukaongeza watatu wakawa 12? Yaani 9 umedanganya wote, unajumlisha tena watatu wengine unadanganya, bado unatafuta wa 17 udanganye na yeye. Unajengwa nini? Inasaidia kitu gani? Dunia hii imekwepo tangu muda mrefu. Kuna watu wameiacha. Kuna watu waliondoka katika muda ambao wakuzani kama wangeondoka, lakini Bwana aliona afadhali waondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mwanadamu duniani ni kumpa furaha mtu mwingine, lakini huyo mtu lazima awe sahihi. Yaani familia yako wafurahi pamoja na wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaambie wapenda, mkinikashirikia mnikashirikie. Amen. Kwa sababu nyani hawana hofu tena. Yaani tumekukamata unatuibia mahindi yetu, alafu tunakuhoji, unang'ang'ana huu muhindi ni wa kwangu. Sio ni hofu. Yeyote aliyekula muhindi atautapika. Kila aliyekula muhindi wa shamba la jirani atautapika. Kwa sababu tunataka kurekebisha tabia. Twende watu mbinguni. Tunataka mabadiliko, tunataka watu wabadilike tabia. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuvuke hapa tulipo. Bwana asifiwe sana. Sasa ambao wamevimba matumbo wananyoshwa mikono na wala ambao wamekula mahindi ile matumbo hayajavimba. Wote mmekula mahindi ila tu matumbo hayajavimba. Usijifariji. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekula mahindi matumbo sawa hayajavimba, lakini umekula mahindi na watu wanakujua. Taarifa zinajulikana, Mwasenga yote, Businde yote, ukienda Buhanda inajulikana. Sasa alafu wewe waliovimba matumbo unaonyosha mikono. Lazima ukae chini utafakari, hivi mimi nastahili? Haleluya. Kuna watu wamekula mahindi ya kutokuja kwenye ibada. Yaani kuna watu wamejiapiza, mimi sitaenda kwenye maombi. Badilika tabia. Njoo kwenye maombi, njoo kwenye mikesha upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi unajua kuna katuition fulani kakunena kwa lugha. Rakatapapa tete rinenene rika shatapapase. Sasa kuna watu wanafanya sanaa madhabahuni, akianza kunena unafikiri yuko sawa. Ni sanaa. Rika patekeke yebobobo. Yaani bobo, sikiliza. Tuache kuzingwana wapendwa. Hii ni kanisa. Hapa kuna watu wazima. Haleluya. Haleluya kanisa. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Mimi nataka watu wabadilishe tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Mwambie tunaenda Kanaani. Mwambie shetani hatubaki wapi? Tunaenda wapi? Kanaani. Tunatembea tunaenda wapi? Sijaona cha kuturudisha nyuma. Kuturudisha nyuma hajazaliwa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jembe liko kazini. Yesu ni jembe letu na yuko kazini. Na alituchua tangu awali. Bwana asifiwe sana. Mapepo yatatoka, magonjwa yatapona, tabia za watu zitarekebishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tumeitwa na Kristo. Kuna kusudi kwa nini Mungu alituita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukulie Warumi kitabu cha 5 sura ya 3 na mstari wa 3 na 4. Alafu utanisomea Zaburi ya 42. Sikiliza, watu lazima waelewe ya kwamba shamba la mwenye shamba analilinda mwenye shamba. Sasa ukiambiwa umefanya ndivyo sivyo, usianze kutembea nyumba kwa nyumba unaanza kudai haki. Wewe ni mwizi kama wizi wengine. Ni aibu. Hivi tunaenda wapi jamii ya sasa? Watoto wa sasa mnaenda wapi? Vijana wa sasa mnaenda wapi? Ukikamatwa na mke wa mtu unaanza kung'ana, mimi huyu ni mume wangu. Sasa ni mume wako lini? Amekuwa wa kwako lini? Akili za kijinga kabisa ambazo hazijapata kuwepo duniani. Tuwezi kusikiliza mambo ya aibu. Tunasema lazima kila mtu aliyekula mahindi atabeba mzigo wake. Rumi 5:3-4 Biblia inasema wala si hivyo tu, ila namfurahia katika dhiki pia. Wala si hivyo tu, ila nafurahi. Sikiliza mwandishi wa hiki kitabu jamani, tusome Biblia tuelewe. Yeye anasema pamoja na mema yote ambayo Mungu amemtendea, lakini bado anafurahia dhiki. Anafurahia dhiki. Jamani, nimewambia maisha ni haya na watu ni wale. Ukienda kanisa lile utayakuta yale. Ukienda familia ile utakuta yale. Ukienda jamii ile utakuta yale. Cha msingi mtu na mahusiano yake na Mungu, badilisha tabia. Mungu anataka sana tabia ibadilike. Tume nasema anafurahi nini? Anafurahia dhiki. Akijua ya kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Kazi ya mateso, kazi ya dhiki inaleta saburi. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo unaleta tumaini. Yes. Sikiliza. Dhiki italeta nini? Saburi. Saburi
italeta uthabiti, usugu. Mtu akivumilia kwenye kihali fulani, kwenye kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anakujua vizuri. Amekuumba kwa kusudi lake. Ana sababu ya kukuumba. Mungu ana makusudi mazuri sana kukuumba. Usifike kipindi ukaanza kuishi kama ng'ombe. Ni ng'ombe anaweza akaishi maisha ya holela. Ukivumilia, ukifurahia dhiki, yani ukakubali ulivyo, ukakubali mapungufu yako, kwamba haya ndio madhaifu yangu. Sasa ukamwomba Mungu akusaidie kushughulika na madhaifu yako. Kitakachokuja kutokea kwamba kwa sababu madhaifu yale, mateso yataendelea kuwepo, utapata ustahimilivu ambao imeitwa ni saburi. Ule ustahimilivu, kadiri unavyoenda kutenda kile kitu, unastahimilia, unavumilia, unatengeneza usugu. Kama ulikuwa unapiga magoti chini, magoti yanapata usugu. Usugu ni kwamba eneo lile limeshazoea kwamba halitishwi tena, lina uzoefu wa kutosha. Ikiwa lina uzoefu wa kutosha, matokeo yake kama ule uzoefu, ule uthabiti, ule uzoefu ndio unatupeleka kupata tumaini. Unatumaini kijana, unatumaini la kuaminiwa. Lazima umepita kwenye majaribu ya kupimwa kwenye uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatumaini la kwenda mbinguni, lazima umepimwa pia kwenye kupita kwenye mateso, kwenye majaribu, kwenye nini. Niko nasema sitamwacha Kristo wala sitamwangusha Kristo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo. Ndio maana nasema hebu badilisha tu tabia. Jamani, tabia ni tabia tu. Tabia ni tabia tu, lakini inaweza kubadilishwa. Hakuna tabia ambayo itakulazimisha kwamba lazima ukianza kuitendea kazi itabadilika tu. Bwana asifiwe sana. Inafedhehesha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 42 mstari ule wa kwanza. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza vinasema, kama ayala aionavyo shauku mito ya maji. Kama ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyofanyaje? Inakuonea shauku, Mungu. Hivi leo vijana mnaona shauku kweli kwa ajili ya huyu Mungu? Jihojini, jiulizeni hili swali. Hivi tunaona shauku kweli? Yaani mtu ana hofu kwamba hata kazi ya Mungu iharibike. Yaani haoni hofu, nafsi yake haishtakiwi. Yaani anaona yuko sahihi 100%. Nafikiri tuna watu wanahitaji kupelekwa Milembe wakapimwe akili. Bwana tusaidie sana. Vijana mpo, kijana wa kike na wa kiume wakioana, wanamaliza miezi 3 wanaonaga aibu kutoka nje kusalimiana nao, kwa sababu wanaona ni kama vile kuna kitu ambacho sio cha kawaida wamefanya na wameoana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mabibi harusi wa sasa, naomba na juice, niongezeni juice. Mwenye kitilita mshikaki. Mabibi harusi wa sasa tena wanacheza style. Hakuna bibi harusi wa zamani aliwahi kucheza style. It was crying, ni machozi yanalia. Kwa sababu gani? Watu hawana hofu tena. Yaani ni maisha fulani, alafu utakuta kwa haya yote wanajua, kama idara ya vijana wanajua, akina mama wanajua, wanani wanajua. Sasa anasema, sasa wote ndio wananitumiaga na message ya kunipongeza. Kanisa limeteleza. Yaani kama shetani ameingia, amekaa kweli kweli. Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa 16. Na yapenda maneno hayo. Jitunze nafsi yako. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Tunza nafsi yako na mafundisho mema uliofundishwa. Dum katika mambo hayo. Dum katika mambo hayo. Maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Nimalizie na Mithali sura ya 18:24. 18:24 Biblia inasema, ndio, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Jamani, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa nini? Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Yaani ukiwa na marafiki wengi, yaani unakuwa umejiandalia uangamivu, si ndio? Maliza mkamstari kanakofuata. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Lakini kuna rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko nani? Ndugu. Bwana asifiwe sana. Anasema ajifanyiaye marafiki wengi sana ni kwa ajili ya uangamivu wake. Lakini yuko rafiki adumui ambatanaye na mtu huyu kuliko nani? Sasa mimi wacha nirahisishe hii. Ajifanyiaye wapenzi wengi sana ni kwa uangamivu wake. Mabinti, orodha inasoma 60. Hivi ukifikisha miaka 50 itakuwa orodha ngapi? Vijana vile vile. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Narudia tena. Yuko rafiki ambatanaye kwa karibu sana kuliko ndugu. Mimi simuoni huyo rafiki zaidi ya mke ama mume.